Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, brothers and sisters. As you know, this Masjid Hamida Abdallah, alhamdulillah, for isale sawab of the parents of marhum Hussain Muhammad, marhuma Hamida Abdallah. These are the parents of Shamim Sheikh from Leeds, UK. This beautiful masjid has been inaugurated. As you can see, in the presence of the community, our sisters, our brothers, our elders, today we are doing the final dua, and after that inshallah they'll be using this masjid for their five times prayers. I would like to thanks, and I would like to make dua inshallah for Shamim Sheikh from Leeds, UK, their own whole family, and for donating this beautiful masjid, Masjid Hamida Abdallah. So we've got the Sheikh of this area here today, and he will make dua for all of you in the presence of these beautiful community people from here inshallah. So you can see this masjid in our background. Sheikh, please make dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sallam amma ba'd. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba, wewe ndiye kadir, wewe muweza wa kila kitu. Mwenyezi Mungu tunakuomba wafungulie milango ya khairi ndugu zetu hawa walotusaidia katika masuala haya ya kutujengea majengo haya, Leeds United, Shamim Sheikh, Shamimu Sheikh, Sheikh na Hamida Abdallah, Masjid Hamida Abdallah, familia ya Shamim Sheikh. Yalla tukwa Mwenyezi Mungu wape khairi, wafungulie milango ya khairi, na Mwenyezi Mungu vile vile ambao kwamba umetangulia, Allahumma afillahum warhamhum waafihim waafa anhum waakirim nuzulahum wasimira khalahum wasumbil ba'i wabadu wa thalaji wanakihim minal khataya kama wanaka thawbu abiyadu bin adanasi. Allahumma adhihim diyaran khayri diyarihim wa ahalan khayri min ahlihim wa jiran khayri min jiranihim. Allahumma asil quburahum adab suarihim. Allahumma ijal quburahum riyal min riyal jinan wa ijal quburahum firatum min farni rahim bi rahmatika arhamar rahim. Allahumma rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar. اللهم اغفر لنا ولوائخ الذين سبقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غل الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف الرحيم. اللهم اجعل فيه من المقبولين ولا تجعل فيه من المدودين ولا من المغلوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الرحمين. Mwenyezi Mungu tukubali dua yetu, tuondolee matatizo, tufungulie milango ya khairi, pia uwasaidie ndugu zetu wa Leeds na ndugu zetu hata wa Islamic Help, wewe kufungue milango waweze kufanya makubwa zaidi ya haya, na kwa uwezo wako na rehema zako na baraka zishuke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahirabbil alamin.